Vile mnajua ni ghetto president Gaucho. Leo nataka kuchukua hiyo opportunity kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mali amenifikisha na mtu mwingine ambao nashukuru sana ni Raila Odinga na familia yake, mama Ida Odinga, msichana wake Rosemary, wakina Winnie, kukunikubali kwa familia yao na kusimama na mimi na kunileta kwa politics. Kwa sababu mimi, kwa nini nachukua hiyo opportunity kushukuru familia Odinga na kushukuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hao ndio Mwenyezi Mungu aliwatumia kunifikia through msichana wao Rosemary. Leo Gaucho nimejulikana Kenya mzima, nimejulikana Nyanza mzima na kila mahali kwa sababu ya favor kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya Odinga, Raila Odinga na mama Ida na familia Odinga. Mimi nataka kusema ya kwamba naomba Mwenyezi Mungu mali popote familia Odinga iko, Mwenyezi Mungu azidi kubariki hiyo family, kusimama na Raila Odinga na familia yake. Raila Odinga, nashangaa watu wengine wachache wakiongea juu ya Odinga family mbaya, wakikrisis Raila Odinga, wakiongea juu ya mama Ida vibaya ama watoto wake vibaya. Raila Odinga watu wanakula na jina yake ni watu wengi sana. Nyanza peke yake wale maempiza ambao wameingia watu nasema wao Odinga family wapei watu kazi, Raila pendi watu, Raila empower watu. Nawauliza, Raila huyu Odinga ndiye amepea hao wabunge mnaona wanakuja kwa hizo constituency na chama yake na jina yake, nani apei kazi? Mwingine resign kwa mali ameandikwa, anakuja Raila Odinga anamweka MP, anamweka governor, anamweka senate, wanatumia jina yake. Na mimi naambia watu, lazima tuombe family ya Odinga. Lazima tuombe Raila Odinga, Mwenyezi Mungu ampe family hiyo nguvu. Mwenyezi Mungu asimame na Winnie asigonjeke. Mwenyezi Mungu asimame na Rosemary Odinga. Mwenyezi Mungu asimame na Junior. Mwenyezi Mungu asimame na Raila Odinga na mama Ida. Mungu tunakuomba ufunike hiyo family na damu yako. Wale wanatusi hiyo family, Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye accident. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye magonjwa. Unafaa wapelekee hiyo ugonjwa. Na mimi nasema ya kwamba ugonjwa yoyote ambayo inaweza gonjesha family ya Raila, kuanzia Raila Odinga mpaka kwa mjukuu wake, hiyo ugonjwa inafaa wa Kenya wagawiwe nusu nusu, kila mtu apate. Hao watu wabaki na Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, kwa sababu wameimpawa na wameinua na wamepigania nchi hii bila kuangalia ukabila, rangi, dini. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu ukumbuke hii family. Na mimi naambia wa Kenya, tushikilieni na maombi yetu, tuombe Raila Odinga na Odinga family, kwa sababu wamepigania nchi hii na wameinua watu wengi sana. Hao ndio wamefanya watu wengine ambao wanawatusi leo wamekuwa watu. Hata wakinojianda wamekuwa watu kwa sababu wamejulikana kwa sababu ya Odinga family. Akinaelisha kubwa wamejulikana kwa sababu ya Odinga family. Akina Jalango wamejulikana kwa sababu ya Odinga family. Akina nani, akina Umbado, akina Kidero, akina nani, wote wamejulikana kwa sababu ya Odinga family. Mimi Gaucho personally, kama sio hiyo family, hakuna mtu angenijua. Watu walinidharau, kwetu hakuna mtu alikuwa anaona kama mimi ni mtu, lakini leo wamenipea heshima. Mali popote nikienda, watu wamenipea heshima. Nikienda hata Homa Bay County, hakuna governor ananiuliza jina yangu. Nikienda Ukambani ama Mombasa, hakuna mtu ananiuliza jina yangu, kwa sababu wanajua jina natumia ni ya Raila Odinga. Wananiita kama soja, mwana soja wa Raila.
Na mimi nasema, nimeona sahii wajaluo wengine wamekaa wakilalamika ya kwamba Raila Odinga fai kutuwekea kiongozi ya wazee ya Luo Nyanza. Raila ndio mwanzo na mwisho ya wajaluo. Raila ndio peace kwa wajaluo. Raila ndio amani ya wajaluo. Raila fethi ya wajaluo wengi wako kwa Raila Odinga. Ile kitu ambayo amesema hiyo ni rule. Kitu ambayo amesema hiyo ni sheria. Wale wanapinga wanafaa wachukue mzee wao pia waende wakaribishe mali popote Nyanza kama wako na hiyo uwezo. Na mimi nasema, na nasema bila kunini, ya kwamba mimi kwa kweli nasema bila kuogopa, na nashukuru supporters ambao wananisupport. Mwenyezi Mungu awabariki na wasimame na nyinyi. Wale supporters ambao wamesimama na Odinga, Mungu azidi kukua na nyinyi. Wale wanaamini familia Odinga, Mungu asimame na nyinyi na akue na nyinyi. Na mimi nasema wale watu wanafanyia Raila Odinga madharau, Raila Odinga atakosa kuwakataza, lakini sisi vijana wake iko siku tutakuwa na hizo post na tutawakataza na tutawavuruga bado. Lakini mimi nasema kama sio Raila Odinga hatungepata county government. Kama si Raila Odinga na Odinga family hatungepata demokrasi ya unaweza kataza hata president kwa macho yake. Kama si Raila Odinga hatungepata hizi viti za women rape. Kama si Raila Odinga hatungepata nafasi third nini ya agenda ya wamama kwa parliament, kwa county assembly, kwa senate. Ni Raila Odinga alisema wamama wetu lazima wapewe viti. Na mimi naambia vijana Kenya hii, ingieni chama ya ODM. Raila Odinga juzi alisema raundi vijana lazima wapewe nafasi katika chama ya ODM. Mimi naomba vijana Kenya mzima, ODM is a national party ambaye imebeba tribe zote. Mimi nawakaribisha na waalika ya kwamba ingeni ndani ya chama ya ODM, utafute viti ndani. Ikue ni MP, ikue ni MCA, ikue ni governor, ikue ni nini, kujeni watu wapigane ndani. Na mimi naomba vijana, ule mtu anaweza tupeleka Canaan, ule mtu anajua agenda ya vijana wadogo, agenda ya hustlers, mambo ya education, mambo ya biashara, mambo ya nini, ni Raila Amolo Odinga. Hakuna mwingine. Mnaiona vizuri, mlidanganywa na bottom up sahii, nyinyi ndio mnarudishwa chini. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu bariki familia Odinga, simama na familia Odinga na wajukuu wao na wajukuu wajukuu wao. Kwa sababu mimi Gaucho, wazazi wangu, baba yangu alikufa 92. Mama yangu alikufa 99. Hakuna mali popote walijulikana. Lakini leo, through familia Odinga, najulikana. Through familia Odinga, niko na hopes na niko na imani ya kwamba nitakuja kukua MP 2027. Nitakuwa MP ama nitakuwa senator through elected or even nominated. Nitakuwa kwa National Assembly. Na hiyo kwa sababu ya nguvu na nini ya Raila Amolo Odinga. Mimi naomba Mwenyezi Mungu, simama na familia Odinga. Health ya Raila Odinga zidi kukua, na Raila Odinga Mwenyezi Mungu amuongeze mwaka. Raila Odinga kuwe na miaka kama ya Sara, 120 years ama 130 years. Mama Ida zidi kukua na miaka mingi, akuwe na kitu 150 160. Unaona, aone kama tunampigania yeye, tunasimama na familia yake. Na mimi nashukuru ma MPs ambao wamesimama na familia Odinga. Unaona, kutoka Nyanza kilidiwa na Gladys Wanga na Uchila yako, James Orengo, Anyang Nyong'o, Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda. Bila kusahau MP, Senator General kutoka Western Kenya, Edwin Sifuna, Mungu akue na wewe na familia yako. Pole sana ku lost ya huyo ndugu yako ambaye alifariki. Lakini Mwenyezi Mungu asimame na wewe kwa kusimama na Raila Odinga. Mungu asisahau Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi kwa kupigania baba Junet Mohamed. Bila kusahau ndugu yangu Babu Owino. Na bila kusahau wakina Rusa Boyo. Bila kusahau pia Kalonzo Musyoka. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu ashikilie kwa kusimama na Raila Odinga. Wale vijana wamesimama na Raila Odinga. Na mimi naambia vijana, musiogope kuingia katika chama ya ODM. Raila amesema na amepromise raundi hii ni vijana watachukua viti. Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba na nakuomba, simame, usimame na hiyo family.
Bila kusahau dada yangu, rafiki yangu Sali, ambayo ni pia wa mama Ida. Msichana ambaye ana mambo mingi. Mungu umukumbuke na usimame na desire yake na yale kitu anataka. Mimi na shukuru ma MCS, akina Matach na akina Nani Odalo, akina Matok, Ugeto, na Nani, na ive na Ladua. Mungu asimame na au, kwa kusimama na Raila, bila kusahau Mbadi, unaona. Mungu asimame na yeye, na Emilio Dhiambo Gesa Gesa. Mimi nasema ya kwamba, Mwenyezi Mungu asimame na nyinyi, kwa sababu mkisimama na Raila hiyo mmesimama na Wakenya. Na mimi naomba vijana Kenya mzima, tusimame na Raila Amolo Odinga. Mimi bado niko na ops kwa Raila Odinga kukomboa nchi hii. Nasema hii mwaka tukianza, vijana tulidanganywa, tusikubali kudanganywa tena. Raila ndiye amekuanga akipigania wananchi wadogo. Raila ndiye amekuanga akisimama na wanageto. Raila ndiye amekuanga akisimama na wajane. Raila ndiye amekuanga akisimama na single mothers, unaona, na mawido. Raila Odinga ndiye amekuanga akisimama na vijana wa university. Raila ndiye amekuanga akisimama na vijana, watu wa diaspora. Raila ndiye amekuanga akisimama na wale mavu na wale wajiwezi. Mimi nasema Mwenyezi Mungu na vijana, simameni na Raila Odinga. Na tunaomba Mungu tupea Raila Odinga wai. Pea Raila Odinga na Odinga family health mzuri. Bila kusahau mama yetu mama Ida kwa kusimama na Raila. Baba alikaa jela miaka 9. Mama akakaa kamngoja hiyo miaka 9. Na akasimama na yeye mpaka leo. Mungu mtu yote ambaye anatusi Raila na mama Ida, huyo mtu Mungu tumekupea bure. Tunakupea kama sadaka, hapatena na kitu yoyote. Lakini mimi nasema, wale wanapinga kitu ambacho Odinga anafanya Kenya, na wanapinga kitu Odinga anafanya Nyanza, kama wewe ni mwanaume, ende umface huko Nyanza. Lakini mimi nasema, bila kuogopa, mimi kama Sira Odinga, mimi nilikuwa mkebe ya blue band, nilikuwa kama gunia ya makaa. Raila Odinga nimefanya nikakuwa mtu. Bila kusahau MCA wa Kisumu anaitwa Duinyang, ambao pia amesimama na baba Oron Owili, deputy governor wa Kisumu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mungu bariki familia ya Odinga, simama na hao kwa nini yote, kwa mahitaji yao yote. Mungu wape, kwa sababu wame sacrifice kwa sababu ya Wakenya, wame sacrifice kwa sababu ya interest ya Wakenya. Watu wamewatusi, wamewaambia majina, wamewatusi. Wale washainua ndio wanarudi kwa watusi, wale wasajenga ndio wanajirudi kutusi. Na mimi naambia watu, especially watu wetu wajaluo, ya kwamba Raila Odinga ndio unity ya wajaka. Hakuna mtu anaweza unganisha wajaluo kuliko Raila Odinga.